Nimekubali kuolewa. Kweli mwanangu? Yani kule Tanga. Oya mapenzi yamekwisha Tanga. Yani kule Tanga. Ora bi. Kwa nini lakini? Mimi na sio kufanya hivi. Salim. Wewe mdogo wangu. Wewe haujakuwa bado. Lakini ukikua, ukikua kila kitu utajua. Unajua hakuna kitu kinachoumiza duniani kama mapenzi. Mapenzi hujenga jeraha zito katika moyo ambalo haliwezi kupona katika maisha yako. Hususani pale unapoachwa na mtu ambaye unampenda kwa dhati katika moyo. Hujakuwa. Ukikuwa utathibitisha hili kutokana na umri wako. Umenielewa? Asante. Asante kwa kunifanya wakati wangu. Isi kwa kunishukuru sana. Asante kwa kunijua. Unajua, wanawake wanahitaji kama mume wako ni wachache sana. Sauti yako. Yeah.
Yani uwezi kuamini. Asa hii kabadilika sana. Yani sio yule Sajimu ambaye ulikuwa unamjua. Yani sasa hivi amekuwa mtu wa tofauti. Mpaka nikawa najiuliza hivi ni kwa sababu gani amekuwa hivi au labda shida ni nini hasa? Ila nimekaa nimejiuliza nikasema bora nje nikufuate wewe. Maana wewe ndo unamjua vizuri sana Sajimu. Unamfahamu sana Sajimu. Kwa hiyo ni mmoja kwako na hapa. Tufanye nini? Au nifanye nini mimi ili niweze kumsaidia Sajimu? Imeniumiza sana yani. Tena sana. Lakini tunaweza kufanya jambo. Jambo gani? Niza ikamsaidia kwa katika lege ya kawaida. Sawa. Thank you.
Siwezi kukata mimba. Nishanisa atamweka. Wewe, hebu amka kwanza. Wewe nani? Wewe nani? Mboni? Mboni ya jicho? Umefikaje? Wewe buluni? Mimi nimekutongoza? Au naota?
Wewe unakwaje? Ah, na waje. Wewe mbona ukapeke yako hapa unakwaje? Fresh. Ndipo tuna mawazo yangu hapa, kuna vitu na vifikiria. Vivi, mbona wewe jana ulilala? Ah, yani baza kweli. Jana ulipoteza. Yani mpaka leo unaje kuniuliza tena jana nimelala wapi? Wakati jana umekuja na ule demo sijui hata nani yani. Eh, unakuja naye pale ndani unaniambia mdogo wangu nipishe kidogo. Mimi nataka niangushe. Mimi nikatoka zangu nikaenda zangu kulala kwa washikaji. Unawashangaa tena unaje kuniuliza tena jana nimelala wapi? Yani mimi. Mimi ndo nimekuambia unipishe, si ndio? Ni wewe ndio. Mbona isikaa mazinga ombo hivi? Yaani sielewelewi yani. Ah, sio kweli bwana. Mimi mwenyewe binafsi nilikwambia hivyo. Yaani baza angalia. Hizo pombe zako unazokunywa. Siku unajua kulala na majini mlao vibwengo mwe ndani. Kwa nini unakuniambia kwamba mimi jana nimepiga tungi kiasi ya kwamba mpaka nakuja na yule Bobu Male. Afsana, ah malemwa. Unachukua tu kumtaani sijui wapi ndugu yangu unje kulala nao. Ile kukutia shida baadaye. Ah, shauri yako na mambo yako mimi niko ndani. Yule mtu kuna nini mbona simuelewi? Ana nini? Atapo kipi wewe? Usichokielewa blad. Sasa mimi sijemuita kwa nini mimi? Mimi sijemuita huyo. Kaja kufanya nini? Afu ndo kabeba mizigo yake anaingia ndani nini sasa bana? Yaani baza yeye ushapoteza naye. Jana tumemtambulisha kwamba huyu mimi shemeji yangu. Ah wewe koma koma wewe. Mimi nimtambulisha yule demo wangu. Ndio. Samba amenikimbia ndani. Ah mna shemeji. Naomba wewe shemeji. Poa tu. Basi mimi nipo ndani napika. Ah sawa shemeji, sasa sija. Tuendeni basi. Sasa mimi tutakuja, tutakuja. Kitchen. Mimi nataka mabuti ya pindi yale. Oya, kamtoni. Kamtoni mimi sitaki. Baza kaushe basi. Nini kwa tatizo? Samuel anakuja kufanya nini? Em ni bila hata kama Bobu Male mimi wa nini bwana? Ah basi saba twende ndani, twende ndani. Nani mimi nenda ndani? Ah wewe nenda mimi sasa. Dona mbali. Nailia. Mambo. Mambo. Wewe ndo mumeo? Eh? Na mumeo? Baza. Hongera sana. Umeoa mke mzuri. Mke msikivu. Mke mnyenyekevu. Ila baza. Hongera sana baza. Umeoa mke mzuri. Lakini mpende sana mkeo. Kwa sababu umeoa mke mzuri, kuna wanaume wengine wanaweza kana kana mbendea wamchukue.
Kwa unatakiwa uwe makini. Hawa wanawake muda wote ule wanaweza kubadilika. Delia, mpende sana mumeo, sababu ndoa ni jambo la thamani sana. Hapo ndoa jambo jema. Mimi najua wewe unajua. Ila mpende huyu mumeo. Huyo ameshafunzwa na kungwi wake. Ah, okay, sawa. Samani brother, nimekosea. Okay, sawa. Unakumbuka? Uliniahidi wewe utaolewa mpaka mimi nioe. Na mimi ngakwambia sitooa mpaka wewe uolewe. Lakini wewe leo umeolewa. Mi bado sijaoa. Unakumbuka? Sheria. Umeolewa. Mi wala sijaoa. Na wala sina mtu wa kumuoa. Naona mbali eh. Naona mbali. Jong. Hata ukununa lakini mlevi kaongea pointi ya maana sana. Kwa mwanamke anafanya. Fungua mlango. Yaani mimi najishangaa kweli yani. Eh, mwanamke eti nampata ba. Wewe mwanamke anapatikana ba mwanamke. Ah. Wewe chakuvimbi. Chakuvimbi. Sababisho mimi nivunje mlango. Na nikivunja mlango, utalipa. Unanielewa vizuri wewe? Yaani alafu mimi sasa sielewi yani kabisa. Kwa hiyo umeambiwa mimi nataka mwanamke? Mimi sijasema kwa mimi nataka mwanamke. Wewe huu mlango huu mwenyewe nafunga kwa nje. Sasa wewe unafunga ndani, walimu unafunga ndani. Wewe mimi napiga kelele masaa matatu mazima. Wewe ulikuwa wapi? Yaani mimi napiga kelele majirani wote saa hizo wamelala wanasikia kelele zangu mimi. Wewe kama mimi nisaidie saa hii. Eh? Emoyo.
Kwani mama kumwacha? Kwani mwacha atiseke? Amekosea nini na Yulia? Mbona ni mwanaume mzuri tu? Na na kila sifa wewe kwa mwanaume wako. Unalomo mwacha. Mbona ni mtanashati? Pole. Mkarimu. Mnyenyekevu. Yulia. Anafikia hatua mpaka ya kujikojolea kweli. Sete mwa kunipenda mimi. Nilijisaidi kuosha kila ina dalili kama na mtani. Lakini bado. Fresh, fresh,
Mbona hujaniamsha sasa bro? Ah, mimi mwenyewe nilichelewa. Alafu hata hivyo wewe ulilala. Kwa ni gaisi nikuamshe kwa sababu nisikusumbue. Hata hivyo wewe mwenyewe masaa matatu yani kujiandaa mwenyewe. Poa. Mama, alikwenda msio na Sajimi ni nani? Sajimi mshikaji wangu. Hana chochote. Zahiri macho yako yanaonyesha kuwa yana ndani. Kama si basi kuna kitu. Mama bwana, yani nyie mmekalili sana. Sajimi mzee kwa rafiki yangu mshikaji wangu. Hana kichochote kinachoendelea. Angalia. Sio kaletea mjukuu asio kuwa na baba. Ni kulea wewe kwa shida. Nije nimle na mwanao kama. Aya ndo nisha mleita. Nafanyaje? Mimi kuna kitu. Atajie. Hivi kwa nini usimuoe yule na hivi? Yule mbona ni binti mzuri, alafu anaonekana wewe na yeye nimeendana kabisa yani. Ni wazo zuri. Ni wazo zuri uliloliwaza. Kwa sababu unajua kila binadamu ana uhuru wa mawazo. Hilo ni wazo lako. Na sio wazo baya. Ni kweli Nailia mzuri, mrembo. Ana sifa zote za kuwa mwanamke, na za kuwa mke kabisa. Lakini mimi na Nailia ni marafiki tu. Ni mshikaji wangu sana. Yaani yule mchizi kichizi yani. Bro. Kuna kweli kweli hapa? Ndio nakwambia, na usipoamini utakuwa mjinga. Maana brother, kwa ukaribu ule, yani wewe na Hilia ukaribu ule kwa alafu useme tu kwamba tena ni rafiki yako tu. Hivi nani atakuja ukamwambia hivyo na akaamini? Unajua nini? Ni ngumu kiasi gani kwa mtu yeyote kuamini kutokana na ukaribu wangu mimi na Hilia. Ni kweli kabisa. Lakini kama mtu haamini, mwache tu asiamini. Lakini ukweli na ujua mimi na yeye, yule ni rafiki yangu tena sana. Na ananijua mimi vizuri sana. Na yeye namjua vizuri. Ni hivyo yani, hakuna kitu kingine zaidi ya urafiki. Sijajua baadaye vipi, lakini kwa muda huu hapana, si marafiki. Sawa. Lakini mimi ningependa ndio ile ndio kwa shemeji yangu. Sio mtoto white nini, mtoto mzuri. Yaani hapa yani sehemu yote ni hakuna biti kama yeye. Alafu ni mtaratibu yani. Yaani wewe na yeye ni mmeendana yani. Yaani mimi ndio hicho ndio nilichokiona. Kweli? Hata mimi pia naamini hilo. Lakini sasa unafikiri uwezi kuibadilisha hiyo? Tumeshakuwa marafiki na tumezoeana sana. Ni ngumu sana kutoa rafiki tena kuweka mapenzi. Unajua hilo? Ipo hivyo yani. Hayo. Sasa mimi naandika zangu mistari ngoma yangu mpya hii. Na hiyo ngoma ngapi unaandika? Thank you.
Unaenda wapi? Rudi hapa. Kuja nao jelewa nini? Rudi hapa. Nishakwambia barua ya posta imeletwa hapa. Uniambie sijaelewa. Ujaelewa nini? Mama, sio kama nimekataa. Kumbe ni nini? Ndio ni jambo zito sana. Nahitaji muda kufikiria. Sawa. Ila nahitaji jibu zuri kutoka kwako. Umenisikia nilivyokuambia? Inuka kashe moto. Uliza tu bila shaka. Unahisi nini kwenye moyo wako? Hapana, sisi chochote kile. Fumba macho. Tuliza akili yako. Utakachokiona ndio kweli. Umeona nini? Heria. Sio ni kitu chochote kile. Saji. Ina maana haunipendi? Heria. Mbona mimi nakupenda? Nakupenda tena sana. Wewe ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu. You're number one. Kwa ubunifu, iwe mchangane baby au tifu tifu. Baby don't mind, wakileta bifu. You're number one. Na kusifu, you shine like a star. On the sky, chungu baby, kima mamigo hali fari. Brother, nisha kwambia. Maswala hayo ya ni six pack ya wache wenyewe. Inajua kukuumiza bwana. Yaani bora ningekuwa six pack. Ningeachana nayo. Lakini na Elia. Amefanyaje? Ameletea mambo yake ya kunitegatega. Anitegatega nikamchana. Kivipi? Unajua yule bwana anataka kumletea mambo ya kuchukuchotae. Kuchukuchotae merimeri sijui nini kwenye mabustani yale mapenzi yale. Sasa mimi nikamchana. Eti ananiuliza kwamba mimi nampenda au simpendi. Nikamwambia sikupendi. Brother, unafeli brother kabisa yani. Yaani mtoto mwenye kesa anachosema kwamba anakupenda nje nyeupe kabisa ameshakuonyesha. Unafeli wapi wewe? Ha? Yango mwenyewe unajua ile na. Sio kama yule mimi naweza kumiliki wapi. Kwa mwenyewe fikiria. Yaani unaviumba, yani unafeli. Mtoto sasa yeye mwenyewe kabisa amekuthibitishia, amekutamkia kabisa kwamba anakupenda. Sasa wewe unachokoma wapi? Kama wewe unafikiria hivyo sio kwamba uwezi
kumiliki sijui kufanyaje. Yeye mwenyewe ameshakubali hali yako mwenyewe ulikuwa nayo. Unakuwa mawapi? Una feel brother unajua. Sawa. Wewe unanishauri nini? Sasa wewe unataka mimi nikushauri nini? Au cha msingi wewe sababu utoke uende umfuate. Yaani baza una feel unajua. Na kama ningekuwa mimi ningekaniambia hivyo hata nisingemchelewesha. Jibu hapo hapo ningempa. Ama kweli upele unapata watu sio kwa na kuchi. Ta, jumba number 1. Mama. Unakubali kuolewa? Kweli mwanangu? Eh? Eh, mwali kakua. Mwali kakua. Nataka kuolewa. Hongera. Hongera sana. Nakupenda. Nilikuwa nakwambia hongera. Unahisi mimi nikifanya kitu gani? Zaidi ya kutafuta faraja tu kwa nguvu. Sina cha kufanya mboni. Mboni. Sio kama siumii. Naumia sana. Tena kuliko sasa yeye anavyoumia. Naomba kumkabidhi moyo wangu. Na kwa sasa sio game tena. Sawa. Na kabisa sajimu wangu. Sio kama simpendi. Nampenda sana. Ile ninachoangalia kwa sasa ni furaha yake tu. Na kuahidi. Nitamtunza. Nitamlea. Na sitaruhusu mboni zake zimnukie machozi tena.
Choke maana kazi yako inakaribia kufika tamati. Naelia nimekabidhi Saji, hivyo kwa sasa sio game tena, na furaha yake iko mikononi mwangu. Nampenda sana kakako. Sielewa kitu hapo, unamaanisha nini? Ukisikiacho Salim. Na. Hivi. Mimi nikilewa sinapata sana. Ndio. Tena ni dhambi kubwa sana. Na hautakuwa hauoni ufalme wa mbinguni. Kweli. Wewe unajua. Sasa. Unajua ile bati ile. Ile bati squeeze inavuja ile. Mama amejana nimeamka asubuhi leo. Nimejikuta na maji kibao mimi mwagikwa na maji. Mimi kajua nimejikuta yolea ujue. Kumbe mvua imenyesha usiku. Imenimwagikia wale mimi. Chen sana. Chaichoa ile. Hivi Choni kuna mtu? Amna mtu. Mimi nataka ni regule choni. Nikalala wewe. Nikiamka. Enda. Uwaya. I'm sick. Kwaje mpaka ukajua? Mama. Pole. Nyingine kwa makini. Aina ukatende na.
Umejuaje kama mimi napenda chakula hiki? Sasa zangu na zako. Na sana sana. Kwani unakipenda sana? Sana. Kwani unakipenda? Na wewe shemeji? Mimi. Mimi waga staguagi. Aya. Mas karibuni. Aya. Mm. Nani upo kwenye dunia hapo? Eh, bwana. Ashe mimi la nitoke. Ah? Mm. Basi saa ina shida. Audi mde simu. Ila pia naomba unisaidie kuniangalizia mboga nisijikaa. Usijali shemeji, mimi nipo hapo kwanza. Wa stoke wani, nipo bwana. Aya, kama dakika mbili hivi nitakuwa nisharudi. Jali. Aha, anko. Ah, anko. Vipi bwana? Salama tu huko. Ah. Bwana, mshukuru Mungu. Mambo sio mabaya sana. Haya. Habari za hapa? Ah, salama. Naona leo muonekano wako na sauti hali sio mbaya sana. Ni kweli mwanangu. Ah, kwa sababu tumeshapata mbadala wake. Ndio maana unaona kidogo hali iko vizuri kidogo. Ah, wewe. Lakini angalia, yasije yakawa kama yale ya mwanzo. Anko hapo mimi sidhani kama kuna jambo lolote ambalo linaweza likajirudia kama mwanzo. Naona sasa hivi kidogo mambo yanakwenda vizuri. Ah, basi sawa. Maana mimi nilipita hapa kuja kuwajulia nyie hali zenu. Naam. Kutokana na yale ambayo umenieleza, niko ngoja nije niwaone, nijue maendeleo yenu yako. Kama kuna usalama wa kivyo, basi mimi sio mkaaji sana. Ngoja niende nikaangalie. Sio yote na sasa hivi risk zenyewe hizi bila za kuzikimbiza kimbiza. Mambo hayakai sawa. Ni kweli mjomba. Basi haya. Haya mama mjomba. Haya haya. Haya. Umri nao tena. Mjomba, nipitia mazingira magumu sana. Nimeumia. Lakini yote yale yalikuwa ni mafunzo ya kuja kuishi na leo. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya zake kwamba adhabu ijalika wa muna wa nisa.
mwanamume ndio mchunga wa wanawake. Mimi nataka nikufie katika hili kwamba wewe ndio mchunga wa shangazi yangu sasa. Zima zote ziko juu yako wewe, kwa maana ya kwamba baba yake hana mamlaka na huyo. Wewe ndio kiongozi wangu. Na katika uongozi wako si katika kumuongoza katika mambo ya kidunia, bali umuandae kwa ajili ya akhira yako. Kwa maana kwamba anatakiwa sasa umwambishe kusali. Mwelekeze katika njia iliyonyoka kabisa, ili ajue kwamba na yeye sasa ana Mungu. Sio, umenielewa mjomba? Hivyo mjomba, yale mambo ambayo yalishakutokea unatakiwa kuyasahau. Yale mambo ambayo umeyapitia unatakiwa uyasahau, kwa sababu umepitia changamoto nyingi ambazo zilikwaza ndani ya moyo wako, lakini sasa unalo liwazo. Liwazo ni mkeo, sio video wala magazeti. Ukiona umekwazwa, umetatizwa, sehemu ya kupata faraja ni kwa mkeo. Sisi tumeelewana. Shangazi, umetoka kwenu, ulikuwa unaishi mazingira ya kwenu, na sasa uko kwenye familia yenu. Sisi tuna tabia mbalimbali, lakini unapaswa kutuvumilia. Mumeo amezaliwa, mimi ni mjomba wake na ana ndugu zake. Kila mmoja sisi tuna tabia zetu. Naamini tabia zetu sisi zinawezekana zisilingane na tabia za familia yako. Lakini sasa wewe na mjomba wangu hapa ni kitu. Unapaswa kutuvumilia kwa hali na mali. Hiyo ndo ndoa. Karibu. Asante. Vipi, kuna tatizo? Hapana. Nije, unahitaji tuongee au? Nahitaji kuongea na mimi nyote. Sawa. Ndoa ni jambo jema sana. Ndoa ni nusu ya dini. Umekuwa Muislamu kamili sasa. Mboni. Asante. Asante kwa kumcha saji mkatika yake ya kawaida. Asante kumbusha katika furaha. Hiki ndicho ambacho nilikuwa nakitaka katika maisha yake yote. Sare. Kazi nzuri. Asante. Hata wewe pia ni kazi nzuri. Maana usingekuwa wewe, ili jambo lisingefanikiwa. Kuna kitu gani kinaendelea? Mbona sielewi? Brother. Unajua unatamani kufahamu. Na sisi tufanye hivi ni kwa sababu tulihitaji urudi wewe katika mstari. Kwa sababu ulipotea kabisa brother. Ulikuwa haueleweki. Ulikuwa sio saji yule ambaye tunamjua sisi. Na ndio maana tukaamua kufanya hivi ili mradi urudi kwenye mstari. Sisi ndio tuko anahitaji uwe hivi ulivyokuwa sasa hivi na sio vile ulivyokuwa mwanzo. Kila ukijisikia kisikiacho hapo na ukweli, kapata jambo moja mbele yangu. Kama nilivyokuwa hivi awali, nitamtunza Sajini kwa kila hali. Nitakuchukua kwa moyo wangu wote. Sitaka kuruhusu atoe machozi kwenye mboni zake. Nakupromise. Kwanza hongera sana kwa kazi kubwa uliyoifanya.
Najua haikuwa rahisi kuifanya kazi nzito, hususan kwa mtu ambaye umemweka katika moyo wako. Sina la kusema sana. Sina la kusema zaidi ya kusema kwamba asante sana. Wewe ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu. Umeoa sasa. Kweli. Hata wewe pia umeolewa sasa. Wewe ni rafiki yangu. Thank you.